nguo ziko mingi. Unaogopa unaogopa na wewe ni mtoto mdogo? Ama ni vile unaogopa kuwa mkubwa uta atachoma. Anachoma. Tembea hata na short basi. Hmm? Kisha hata na baki, unabaki sasa kikalawa. Chonjo. Hmm? Rudisha tumbo hivi ndani kidogo, unafunika hiyo kitu. Unafunika gani? Oh, sawa. Wabena kala yote. Sasa unavaa white. Ndio mimi napenda white sana. Kwa na squad kubwa. Squad ya Nairobi team 254 wako ndani ya nyumba hapo, kama wamevaa reflector kuhakikisha kazi iko sawa. Kile wamevaa reflector ya NTSA. Tutasafisha barabara. Tutasafisha barabara. Control, control. Iko sawa. Onsongo. Ulikuwa mwoga kweli? Ulikuwa mwoga kweli? Na mbona unakaa msafi hivi na uko mwoga? Ina kufunga tu kufunga hii. Chukua kanga hivi alafu unarudisha na hii. Tunachua. Tunachua. Ah, tunachua siti nini? Ambo fresh baridi. Uko sawa lakini? Comfortable na hizo. Sawa, nipa pale. Nipa kwa madam, nipa pale. Onsongo mazee, si umeshine sana? Eh? Unamulika. Anaua. Hai, wewe usirudi Kisii. Ah la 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 la. Sasa narudi kesho, acha unasema hivyo. Onsongo. Wewe dison babako. Eh? Unaona je, unaniambia nini Kioko sasa? Ndio ulikuwa umemkashifu, unasema hata usikii vibaya. Unakumbuka? Eh, hata mimi sisikii vibaya. Sasa yule utamwambia nini leo? Sai. Mm. Ongea sauti ya juu, Onsongo. Kuna joto ndani, kuna joto. Eh, sasa joto na sauti zinaingilia wapi? Joto na sauti zinaingilia wapi? Ambia Kioko mama nina mwisho. Nilipe kwake. Asante. Mwenye ndio kitu unaweza sema tu. Wewe sema tu utamletea ndizi. Eh? Wewe mama utamletea matoke. Nimeweka maandishi mingi hapo. Na mkuli. Unaniambia aje huyu madamu wa e-shop. Eh? Huyu madamu wa e-shop amekuzia. Kitu CP. Awarudishie bei. Na leo unaongea ku whisper. Bei ni kali. Si unachoma bana. Sasa ukisema bei ni kali na inaenda kwa nini? Watu watakuja kweli? Si unachoma. Mwambie arudishie bei. Sawa.